Tazamaji, tuingie kwenye spoti. Kocha Robert Matano anaamini kwamba Tusker itahifadhi taji la ligi kuu na kandanda humu nchini licha kushikilia nafasi ya pili kwenye msimamo na alama 51 mbili nyuma ya vinara Gor Mahia. Mwanaspoti wetu Yosha Makori anaarifu zaidi. Mabingwa watetezi wa ligi kuu ya kandanda humu nchini Tusker wameonyesha dhahiri ari yao ya kuwinda taji la 13 katika historia. Wagema chini ya kocha mkuu Robert Matano, Simba ni wa pili kwenye jedwali na alama 51 na walimarisha kampeni ya kuhifadhi kombe lao kwa kuinyuka Polisi bao moja kwa yai, huku Gor Mahia iliyoongozini na alama 53 ikitoka sare ya mabao mawili na Posta. La muhimu ni kushinda, kuendelea kushinda. Kama tutaweza kuendelea hivyo, nafurahia. Tunaweza pata ushindi tena tutetee. But tunatetea ubingwa wetu, tunatetea. Tena vilivyo. Wakati huo huo, mabingwa wa bara Afrika katika voliboli baina ya shule za upili kwa Nzanze huenda akapata ufadhili kutoka kwa serikali kuu ili kwenda kuiwakilisha Kenya na bara Afrika katika mashindano ya dunia ambayo yatafanyika mjini Berlin nchini Ujerumani baadaye mwaka huu. That school has competed within the county at national level, at regional level, and now they went for African Continental Championship. They won, and now they are going for the World Cup. Your Excellency, Rikiji, hiyo team, kwa sababu wewe ndiyo ulikuwa mwalimu huko, mimi siwezi ambia rais, wewe ndiye natuma. Lakini najua rais anasikiza. Hiyo team haina fair ya kwenda World Cup. DG, nitakuja hapo kwa Zanze niona ile shida iko hapo. It is true, I am the one who started that volleyball team ya wasichana katika hiyo shule in 1984. Kuhusu gofu ni kwamba Sammy Mulama wa Golf Park alishinda makala ya pili ya mashindano ya chipukizi ya Kingdom Bank Golf Park Open yaliyofanyika katika uwanja wa Golf Park. Adele Balala wa Nyali alimaliza wa pili, huko aliyekuwa bingwa mtetezi Johnny Lajirma wa Kenya Railway Golf Club akiambulia nafasi ya tatu. Naye Tony Omuli wa Golf Park aliwika kwa wanagofu ambao ni wazoefu, huko Joyce Wanjiru wa Kiambu Golf Club akitamba kwa kina dada. Kwingineko, William Kariuki na Faith Kamau ndio washindi wa mchuano wa gofu wa mwenyekiti ulioandaliwa katika uwanja wa Naivasha Golf Club, kaunti ya Nakuru. Kariuki aliandikisha alama 40 na kung'aa kwa wanaume, huko Faith akipata alama sawia na kushinda kwa wanawake. Na hatimaye, michezo tofauti imekwama katika kaunti ya Kiambu baada ya nyuga mbalimbali kujaa maji yaliyotuama kutokana na mvua kubwa inaonyesha nchini. Zile viwanja ambazo zilikuwa zimetengenezwa hapo bereni na serikali ambazo zimekuwa zimepita, ni vizuri waweze kuziangalia vizuri, wazitengeneze vizuri. Nikidunda dunda nyugani, ni mwana spoti Joshua Makori. One.